niwaeleze watu wa Homa Bay vile nawaambia wa Kenya wote. Sasa tuko na mpango kamili. Tayari hapa Homa Bay tuko na pesa bilioni moja na nusu kuunganisha watu 1,017 wengine wapya katika huduma ya stima. Na nimemwambia Opio Wandai akamilishe ile negotiations tuko nayo na wale wa shirika wetu, so that we can have phase 2 of this program beginning end of this year, ndio tuhakikishe ya kwamba mambo ya stima isiwe ni starehe ya wadosi, iwe ni haki ya kila Mkenya, na kila Mkenya apatiwe stima. Tunaelewana jameni? Na sababu hiyo mimi nimekuja hapa, na mimi nataka niwashukuru wananchi wa Homa Bay kwa kunipatia viongozi hawa waungane na sisi tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Magunga, watu wa hapa Suba, watu wa Homa Bay, kama nyinyi mnakubali tuungane kama watu wote wa taifa letu la Kenya. Watu wa Homa Bay jameni, mnakubali tuungane? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane nione kwa mkono. Mnasema tuunganishe Kenya. Ndio sababu mimi niliamua ya kwamba tukiongea na viongozi wote, na niliongea na Prime Minister Raila Amolo Odinga aka Baba, nikamwambia ya kwamba imefika wakati mambo ya siasa ya migawanyiko, siasa ya mirengo, siasa ya ukabila tuifungie nyuma, tuunganishe Wakenya wote bila ya kujali nani amepiga kura wapi, nani wa kutoka sehemu gani, nani wa kutoka jamii gani, nani wa kutoka chama gani. Tuungane sisi wote kama ndugu moja, watu wa taifa moja with a common destiny, ndio tuweze kuunganisha Wakenya tupeleke. Mimi nauliza watu wa Homa Bay, tulifanya makosa kuunganisha? Tulifanya makosa? Mimi nauliza nyinyi, si mnajua mimi niko na historia na Raila Odinga? Si mimi nilikuwa party leader wa ODM? Si mimi nilichangia Sasa mimi nauliza nyinyi, Baba akikuja pia kunisaidia ili tuweze kuunganisha Kenya, kuna makosa? Kuna makosa? Mnasema ile namna hiyo? Mnasema Baba atusaidie kuunganisha hii Kenya tupeleke Kenya mbele? Maneno ni sawa, nione kwa mkono. Mimi nataka niwahakikishie, nimesikia Junet hapa amesema ya kwamba hiyo ni sawa, lakini ila amesema ni vizuri, amesema ya kwamba hii miaka tatu peke yake, baada ya hiyo watu wengine watafute wa kuendesha kazi ya upinzani. Nyinyi njia yenu ni kukuja kwa serikali, tusukume serikali tuende mbele, ama mnasemaje? Umesikia pia ndugu yangu Simba Arati amesema ati tuungane, mimi nitoke kwa serikali tukuje kwa upinzani. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tutoke kwa serikali tuende kwa upinzani, ama tutoke upinzani tuende kwa serikali? Tutoke kwa upinzani tuende kwa serikali, si namna hiyo, ama mnasemaje? Kwa hivyo bwana Simba Arati, barabara ni kutoka kwa upinzani. Mpile Juleta amesema miaka tatu peke yake, tuwache hii mambo ya upinzani, tuende tutengeneze serikali tupeleke Kenya mbele. Nyinyi watu mko tayari? Mko tayari tuunde serikali ijayo pamoja? Mimi nataka niwaambie hivi, tumeamua ya kwamba hatutaki tena siasa ya kugawanya Wakenya, hatutaki ukabila katika siasa zetu, hatutaki migawanyiko katika siasa zetu. Kuungana kwa Wakenya ni ya maana kwa kila mtu. It is the only way we can redeem our nation. And I want to say without fear of any contradiction that united, everybody benefits. We can have a win-win formula. Nobody must lose for others to win. And therefore, I want to ask all of us, united, standing together as one.